habari, karibuni sana kwenye chaneli yangu ya Vironera Urembo na Fasheni. Hapa utaona video nzuri za mishono kama unavyoona, pia utajionea video za urembo asili. Kama una changamoto yoyote ya ngozi, weusi kwenye mashavu, ngozi haina nuru, pia kama una makovu, ushawahi kuungua na moto, labda kama una chunusi, una mchirizi, karibu sana. Kuna mafuta mazuri sana ya mchirizi, utapaka, yatakusaidia. Karibu sana warembo wangu, tu enjoy na video nzuri.